Ni kweli nakupenda sana. Nimezama ndani na penzi lako sana. Lakini upande wa pili bado nakuchukia. Shujaa, mke bora, unaitunza hata kwa shida na raha. Kuna wakati nakukumbuka sana. Kukera, kupa majira, kama nige penzi letu litapa. Lakini akili na mawazo bado yananituma nikuzuie usiondoke. Kuna wakati hata nikiulizwa ni kitu gani mashaka siwezi kukuumiza kukupa yani kinanifanya nikupende bado sijui. Lakini pia nikiulizwa ni kitu gani ambacho kinanifanya nikuchukie sijui pia. Sijui. Tuishi paradise yo.